achane na Narok kwa sababu watu ya Narok wamekubali ya kwamba watafanya kazi na William Samoei Ruto. Hii mambo yako ya kuja kuambia watu shensi ni mbaya sana kwa mzee kama wewe ya rika ya baba yangu kuja kutukana watoto. Ni mbaya katika kimila yetu ya Wamasai. Lakini ile kitu nataka kukuhakikishia, jamii yote ya Wamasai hawako sasa na wewe. William ametupea Amboseli National Park, na hii maneno kwa sababu jana ulikuja hakuna kitu lilete. William anakuja hii mwezi inakuja na anakuja kuzindua industry. Sasa wewe ukikuja tu kusitukupiga kelele na unaenda bure, hata sadaka uwezi tolea watoto ya Masai. Sasa tumechanuka. Hii maneno yako kila mtu amejua ya kwamba ni ya uongo, na hatungependa kuona tena wewe mwenyewe ukijaribu kuja kudanganya watu ya Narok. Mimi leo ndio governor, na kama unasema ati imeibiwa kura yako na Kenda, tangu 1997 hii kura yako inaibiwa tu. Sasa kama imeibiwa hata ile ya 2022, si hata hii sasa itaibiwa zaidi? Hii sasa kura itaibiwa mpaka hata ya watoto yako yote, wataenda wote kupigia Ruto. So hii maneno yako kuja kutukana governor, hii hatuwezi kubali na wewe. Wewe ni baba yangu, lakini ukikosa heshima, heshima ni pande mbili. Sasa wewe vile umekosa heshima, hata sisi watoto wako tutakosa heshima.